Mimi naitwa Illuminata Makwaya, ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Hii kazi naipenda kwa sababu iko ndani ya damu. Nimezaliwa na mfugaji. Mimi nafurahia kufuga, napata maziwa. Changamoto ninazozipata katika ufugaji, changamoto ya kwanza ni malisho. Changamoto ya pili ni wafanyakazi. Changamoto ya tatu ni maji. Nikikaa bila ng'ombe eneo kama hili, sina amani moyoni mwangu. Kwa hiyo kufuga mimi sitaacha. Ningekuwa na eneo ambalo nimelitenga kwa ajili ya kupanda majani, ili itakapofika wakati wa ukame niweze kutumia hayo majani. Nadhani ningekuwa nimeanza toka mwanzo, ningekuwa nimefika mbali kidogo. Msaada tunapata. Msaada wa kwanza ni maafisa mifugo. Wanakuja kutuelimisha. Wanakuja kutibia mifugo yetu inapoumwa. Kwa kifupi, uhai wangu ni muhimu, afya bora, na mifugo yangu iwe na afya bora. Mifugo inanitegemea mimi, na mimi naitegemea mifugo. Kwa hiyo, maisha yetu tunategemeana. Akiteteleka mmoja wapo, na mwingine tena anateteleka. Ningepata nani breed ambayo ni bora zaidi kulingana na mazingira ya kwetu. Sasa hivi ng'ombe, mfano mimi, ng'ombe ambaye ananipa maziwa mengi kwa mkamuo ananipa lita 10. Lakini kama ningeweza kupata ng'ombe ambaye anafikisha hata lita 20, alafu hata kama ni ng'ombe wawili, ningekuwa nimepunguza ile idadi ya nani ya ng'ombe, lakini nikabakia kwenye standard nzuri ya kupata maziwa yanayonitosheleza, nikauza, alafu pia na bei ya maziwa ikawa ni bora, mimi nadhani hata kuwa na ng'ombe wengi kulikuwa kuna sababu. Jambo la kwanza, wafugaji tuelimishwe na tufundishwe jinsi ya kuandaa malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Jambo la pili, tuwe na mbegu bora ya mifugo ambayo inazalisha maziwa mengi, pate soko bora. Maana siku zote wafugaji hatupati soko bora. Kwa hiyo hayo mambo matatu: soko bora, malisho bora, na mbegu bora ya ng'ombe.